mengi mazuri husemwa, lakini tukumbuke ya kwamba pia alikuwa ni mwanadamu. Upo wakati pengine katika utumishi wake alikuwa ruzana na wenzake katika kazi, na tunatambua ya kwamba siasa ni mchezo wa namna gani. Kwa hivyo bila shaka yoyote ni lazima wakati wa utumishi wake amewahi kukwaruzana kwa namna moja au nyingine, aidha kwa nia njema ambayo sisi tunaamini hivyo, lakini ameondoka pengine hajawahi kuomba msamaha kwa wale aliowakosea. Sisi kama familia kwa niaba yake tunaomba msamaha na upatanisho kwa wale wote ambao amewahi kuwakosea katika harakati zake za kisiasa na maisha yake kwa ujumla, lakini na wale wote ambao pengine waliwahi kumkosea, sisi kama familia pia tunawasamehe kwa niaba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu William, kama Mtanzania mwingine kama ulivyo wewe na ambavyo wengi wanakufahamu na namna mwenyewe unavyojipambanua, historia yako na ya William na ya Watanzania walio wengi haina tofauti. Wengi wanamfahamu kwa kazi alizozifanya, lakini sisi kwetu ni mtu ambaye alitokea kutoka kusikojulikana akafika hapo alipofika. Nataka kusema nini? Yeyote katika nchi hii anaweza kuwa yeyote akiamua kuwa yeyote. Hakuzaliwa katika familia ya kitajiri, hakusoma au kubahatika kusoma katika shule ambazo pengine wengine walifanikiwa kusoma, lakini yeye kama yeye kwa jitihada zake, juhudi zake na mapambano yake aliamini ya kwamba akifanya kwa nafasi yake, kwa kadri Mungu alivyomwezesha, anaweza kufika popote anapoweza kufika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tunasema kwenye siasa kuna lugha wakati mwingine wanasema wengine wana mibuyu. Mheshimiwa William hakuwa na mbuyu kwenye siasa, kwa maana mtu wanasema Godfather. Wakati wote alikuwa anasema Godfather ni wewe mwenyewe na kazi zako. Nakwambia mdogo wangu, ukitaka uheshimike, fanya kazi. Usiwe mwizi. Mimi kama mdogo wake katika maisha yangu, chochote atakachoniona nacho kipya, eza ni mali, ataniita. Atamwambia, wewe ni mtumishi wa umma, nieleze hii umeipata-pataje. Sasa inabidi nianze kutoa siri ya viposhoposho vyangu, pengine vikazi nilivyofanya, lakini mwisho anakuambia usile hela ya serikali kama hujaifanyia kazi. Kwa hivyo alikuwa mwadilifu, alikuwa mtiifu kwa nchi, viongozi wake, na hakuwa na siasa za uhasama. Wakati wote alijaribu kuwa katikati, kuwaleta watu pamoja. Ndio maana marais wa awamu 4 wameweza kumtumia katika nafasi ya kuweza kuratibu shughuli za serikali. Alianza rais wa awamu ya 3 Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kumpa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu,
sera, uratibu na bunge mwaka 2000 mpaka 2005. Baada ya hapo akaja Kikwete. Of course yalizungumzwa hapa mambo ya kuumizana kisiasa. Aliumizwa kidogo kipindi cha kwanza cha awamu ya JK kwa fitna kwamba hakuwa mwenzetu. Akapumzishwa kidogo, baadaye JK akapata ukweli, akamrudisha kwenye serikali, akampa ukuu wa mkoa wa Dodoma, baadaye akampeleka Dar es Salaam. Kipindi cha pili cha JK akamrudisha tena kwenye uchifu whip. Baada ya hapo akaja Magufuli akampa waziri wa ardhi. Lakini baadaye tena Magufuli akaona kwamba huyu mtu atanifaa zaidi kwenye nafasi hii. Akaja Mama Samia naye kamtumia kwenye nafasi hiyo. Ni mtu pekee ambaye amewatumikia marais 4 katika nafasi ya kuratibu shughuli za serikali. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maarifa makubwa, uzoefu mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ni mtu pekee pia amefanya kazi na mawaziri wakuu takribani 4. Alianza na Sumaye, akaja Pinda, Mheshimiwa Pinda, akaja Mheshimiwa Majaliwa, na sasa amefanya kazi na wewe japo kwa kipindi kifupi, lakini naamini alikuwa ni mtu wa msaada kwako.